Tukisalia popo hapo mtazamaji, ni kwamba safari ya Anne Kananu kuwa naibu gavana wa kaunti ya Nairobi ilikumbwa na malumbano ya kisheria, huku maombi yakiwasilishwa mahakamani ilikumzia kuapishwa rasmi kuwa wadhifa na kuchukua wadhifa huo. Ombi la kutaka kusimamishwa kwa usaili wake lilitupiliwa mbali na mahakama hii leo asubuhi, muda si mfupi tu baada ya shughuli ya kumsaili kwanza. Sarafina Robi anaangazia vizingiti vya kisheria alivyokumbana navyo Kananu na ambavyo anakumbana navyo baada ya kuapishwa kama naibu gavana wa kaunti ya Nairobi. Ombi la mwanaharakati Okiya Omtatah, Habil Omar Kongo na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko la kutaka kuzuia kusahiliwa kwa Anne Kananu kuwa naibu wa gavana wa kaunti ya Nairobi lilitupiliwa mbali na mahakama mapema leo asubuhi. Justice Anthony Murima akiruhusu kusailiwa kwake alisema maslahi ya umma ni ya umuhimu mkubwa na akawaagiza kuwasilisha ombi lingine lilifanyiwe marekebisho. Katika kujaribu kuzuia kusahiliwa kwake, walalamishi walisema gavana alikuwa amebatilisha uteuzi wake na katiba inasema kwamba endapo ofisi ya gavana itasalia wazi, uchaguzi mdogo unapaswa kufanywa. Jaribio la walalamishi la kutaka agizo hilo lisimamishwe kwa siku tano ilikuwa pa muda wa kuwasilisha rufani pia lilikataliwa. Uamuzi huo wa jaji Murima ulimfanya mlalamishi Henry Namiti awasilisha malalamishi kwa tume ya watumishi wa idara mahakama. Namiti anamshutumu jaji huyo kwa mapendeleo kazini na anaitaka tume hiyo imondoe ofisini. Mlalamishi huyo anasema mahakama inaagizwa la kufanya na serikali kuu. Sasa linalosubiriwa ni kuona mkondo huu utaelekea wapi, huku swala hilo likisalia katika tume ya watumishi wa idara ya mahakama. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.